Kama tumepitia ukatili ama unyanyasaji, unaweza ukawa wa kimwili ama wa kihisia. Hii inaweza hata ikawa ni katika utoto wetu ama sasa kama watu wazima. Hasa ukatili wa kihisia ambao nafikiri watu wengi huwa hatuutilii maanani sana. Watu wengine unaweza ukasema ni mental abuse ama psychological abuse. Hii inatuathiri sana na inatuondolea ule utu wetu. Aina hii ya ukatili mara nyingi tukifanyiwa, kama tunafanyiwa mara kwa mara, inatufuza kujiona sisi ndio wenye kasoro, sisi ndio wenye shida, inatupotezea kujiamini kabisa. Kwa hiyo jaribu kujiuliza kama unaupitia ukatili ama unyanyasaji huu sasa hivi katika utu uzima wako kwa namna mbalimbali ama uko nyuma, je, ulijaribu kutafuta uponyaji na kuweza kujisaidia? Kwa sababu madhara yake unaweza usiyaone kwa macho, lakini inawezekana unatenda hivyo kwa watu wengine wale wanaokuzunguka. Anaweza akawa ni mwenza wako, lakini pia anaweza kuwa ni mtoto wako. Wengine huu ukatili ama unyanyasaji ulichotufunza ni kutotendea wengine sawa na haki, tukiamini kwamba hivyo ndivyo tutakavyopata haki yetu. Kutendea wengine vile walivyotutendea haimaanishi kwamba tunasafisha na tunaweza kuwa sawa. Cha msingi ni kutafuta uponyaji wa kweli, ni kutafuta kusamehe, kutafuta kuweza kuachilia. Pengine wengine wetu ni wazazi, ni walezi ambao tuko sasa, lakini machungu yanayotokana labda na maumivu ya ukatili ama unyanyasaji tulipitia huko katika utoto wetu bado yanatembea na sisi katika utu uzima wetu, na tunatumia nguvu kubwa sana kujaribu kujilinda na kuwa in control. Tafuta uponyaji. Asante.